isanga dora gabili enzia ya wasilo aeroport kijakanya nguo waswili washilizi namna ya magari yaliyo magari ngao wanji ko ujato wasilo aeroport kaifinyangu chai mari waswili seru waswili amjo uona matu hambato e ambiance ilo arime aeroport ya wani monao na monao zenogona brazilio kazenogozi rohobishi المراد إذا نغزلو هونو نمونا وإذا نغزلو نم نزليو كاكاسينيا نو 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 حتى نم جواو كايا يكا جوان غلوزو يكا جوان ينا شهولي وزازو كايا او هاو بنا دامو ناني رانجي يا زنزانو نيا مايتي يو والاندو نو نو غابنجا نم موناو في هالي ابو يا ايروبور رانجو سارو سيلي Riundu habari ya ukaya si hali yabo ya mvingo jo wasili harme e bandari ya wani na mundao ya mdazi na meibio Sama Mjoye magari ya zilwa hule, ize bisingi zo hule, ize alinye magari. Chantu wa mini kanga wanuwa jo ushida wa hule, hane mamba gari. Wanuwa jo urune heminu, amande namna ya rakaraja honu, andami dhuzunafu. Nga ujua, shasi do unyile jua, nga mwono nono nono ya ukaya wanuwa jo urune heminu, hata mpaka misamidi. Namna nono ya ambiansi, namna hiliyo. Nga mwonao, nga mwonao, nga mwonao za mwonao. Monao, no monao zenge mazajua. Kaya hundo wanyi le jua. Kairiho kubali ya ukaya. Ahmed Abdullah Mohamed Sambi Mwenyezi Mungu amtukuza. Kuanza uwanenizo yuaibu wawe juu ngo kufuru Mwenyezi Mungu. Mania Haina rongo ikao Mwenyezi Mungu hanikamru mwanadamu kashini uzitoa avingeshie ngoshinji ne matsumai ikao dofanyao ah andao mtabishero yae hasara ya bure na munde mahaba yao Wangu wajitaharishao hali ya Dr. Salim Waonao Wangu wajitaharishao hali ya Dr. Salim Si hali ya mwanamadakika Tuka zinji Anumadakika kume Ngujo wasili Anumeshi wanda shawani Dr. Salim Ngujo wasili Anumadakika kume yavo Anumeshi wanda shawani Amengesi Sisi rija jeri munishieni Wanrikao kwa tinzuwani Waluyo harime dunia pia Hidi wa shide waone Ezuka ujiri nzuwani leo Ukayalewe emu nyem na nyungu leongu pishio Kabija tola bahasha Amwondawe haiba iyo Amwondawe haiba iyo Yanu mahaba Yanu mahaba ya ndawa neseja mtukufu Ahmed Abdullah Mohamed Sambi Ya ukaya rangu jana Rangu juzi Hata leo Hata maudu isha Allah hongwa jomanza Habinge indi alama ya wendese mahaba ya haona he Habinge wa muyenga ubure Wa mfunga wa mfungu ubure Sha emaranyesa wa nungwa wendesa ya mahaba ya haona he Kamino shida uwana neba hati yahi mnyezi mbika hodi ambayo Habinge nga monao Nga mwona wa haiba iyo ndo
Gabodu Jasilo alitina lijao. Gabodu Jasilo lijao tena. Gabodu Jasilo lijao tena. Gabodu Jasilo. Duja hadu janga lijao. Duja hadu janga lijao. Abu Habari usukaleon. Amonao. Le duja janga lijao. Hambari hambabi. Wengine hao wanungwa hisiyo wanungwa na ngonambia ukaya ngamjo wana leo ina mna lejo aljo wala amenge tsali ngali walao ngali walao hakweli sha ngo yabo na wenilo ili hao wone sema haba ya hao na mtukufu Amid Abdallah Muhammad Tambi wajunjiliza huni pia ili wasi ankombre aeroport wajunjiliza huni ranzi Bashio, Ari Parashah da Serse. Wanuwa Jau Hambabi Hambabi. Manianga Bambute Yajinji. Po Wasilu Aeroport. Haina wa, haina nguo ikao ikana jaune. Haina nguo ikao ikana vert. Bahizi hizo malukani. Ziso malukani, rangu triko za usujua Rangu kasketi za usujua Rangu ziromani za usujua Pia zisa Na izo Izo side parti Yawa mahabba, yawa andu wafanya Ili hawa unesa Wa unesa wa utukufu hawa wanzao Na rombo miezi nguze na gosu kwa leo zivirendo Anzari mwene seni Wana nyasi walobo nze Nekomoro Nani waloma siwandika o kwa sarimeshe siwa shanzuani Ili wa shinde wa dunge Zeno gwenda mnazendao Zoni zo riumba o Hey,
Washlizi yabo karjazia shangar zidyo uji tanrisha nezombo balanga mjoka ya zangu kazina kwa nyango sonio ekrai kandida haisa hawasfil zangu kazina kwa nyango Ah, what's up? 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 What's
Ça y est, quand on pire, on a déjà un barbaye, on a un stade d'amis d'Abdallah Mohamed Sambi, on a un docteur Salami, on a un gouverneur Waisi Waika, on a un mabilité, on a la timu rukawa hano mewa mahaba ya wanga ya upia nwa mshile yao Dr. Salami wika waka governor wanjwani habenge wanjwani upia nye mahaba ya hao wazimani maprizonye ika wadu waliyo harimeze la joli zonti pia waliyo koki, waliyo moroni, waliyo darime eziba pia za zifungo wanwa wangwa kozawa wangwa tabi hao habenge maranyi yao hajaonu hao nji ngomba umunguka wakaze kifu yandabu ikawo wandu wao ngwazionao harumeye ziandabu za prison yede maduma nyuma hu ya wandu wanu wajita mka wajabanu haunji wajua unese mahaba ya hao nwandu ikawo ngwarume zila joli
yamvye saikanti na mona wanu na bwadio magarini na boze kambio zilio na boze sono mwezi mungu kujurufikisha siku leo sha mungu onokaya kudunga nzia inu hata wasilimita midi hajua ngapo habari nonono ngapo msafara nonono sieshelea en 2019 wakati na kada raka ufanya marshi hiyo na mtukufu Mustafa Sechek na waziri madali nono jina na razida nwanyawe ikao msafara kuja kama mungu sha odomana ka uona kaya rais Mustafa ulamu ikao ulamu ambana kajarinda hata manungo chukayonti hawa sili yo msafara habingele wonga juu mari wone o wahaja ni heli mashabibi wa sawasin enamna mojo tarisha zengo ka ngarinda hemino au ngari pasho magari ede namna rilindao si wasa ngali ndao ka ngwa desida wone ne hemino mananga monao enamna le juwa li walao shayido tukufu hele juwa mano wanu wanu wajua lazima le juwa li wala hiki abenge ngamina masho special ya wanama walio Marseille haina mwanama ulio Marseille ujo Parisa haina mwanama ikao ujo Parisa Dr. Zile rangu yo Marseille ya mwambie erisale ya hangu ya ukaya ye message ya nere ya yo iwasili usikwa jana sile shamara mamenshi Dr. Zile ngao na masho special Dr. Zile rangu yo Marseille Tijiwali sinari sala wanere yayo Intia furahano nondo Abingenga mshukuriyo yo jodiba yo mwezi mungu Ewa Haina ujo mwanda Dr. Zile Na mwambi ya ukaya gaburi sala special Ya hepa jenari venza komoto Ka uambere yayo Ya mviyose yu asuyili Ya mviyose yu asuyili Je suis allé à la maison. Ya ukaya mara ya wanu sojitarisha Wetengelea Msafara kona kamangu na mju wao Ye kandida watu kwa Dr. Salimu Aba hangu joro hobonde Ujwa suliu hobonde Ya jia une mara ya Ça va. On a dit que les gens ne sont pas là. Mahabba Ujisa. Ustad Ahmed Abdullah Mohamed Sami Aminato Makaya Esjiro unungo juambilazo hadisi Uone mahabba ya huwa nadamu anu Waka uja waone ese harime kandida
ikawa habali ya ladina lahu imari ya waka ujawa unese mahaba ya unao abinge mwenyezi Mungu jo hifadhi ya utukuze ya unike umri mle kama mwenye inshallah ujaure je ule le masio yanu bainte toma ya he masio yanu yote mane ulona mahaba imari ya wakomo wali wakubali wa ile wa ukaya wenye mungu hawe che ujo kausa ensi inu hezenzi ya wakawazonesa manamka na uona ukaya ye luzi ya malozi ikaude ilova juu ya erinwa tingu ya menyewa ya juka hii itianzi yani wanada muwenji wana wakoma uruwandu hazi rihundu na ire wa sharai sisha juka irishi rifaindisha wa shitisha shonga haurenda nai ukayangwa haurenda unai ustada midabang wa metambi wadi waza ishabi ya komori ya ukaya ya komori uyoda juka ihundu komori ya juka ihundusha tindawe sidoa nao sidoa jamazaho chade komori chaima watawa wa menyele shirika la malozi no ile wambe kaya utu jovumu la lezina lao wewe ustadha Hamid Abdullah Muhammad Sambi wewe mnyezi mgu haisa ahutukuza ahutukuza jana juzi leo na maudu mnyezi mgu ahutukuza mwaneda mkena shudu hubu mgu ustadha avenge watieni ya wahurende na ingu ahunda uda wama usoni mwemara ya wahunda uda wama usoni mwamungu manaha waeche ya mwini unikamdu utukufu na hundaisi avenge kwa wanao kalindao isanga mono wanga mono na mono Ismail msaidie koordinateur wanga zija nambue nambue basi na mono okay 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 na mono Dr. Salim anji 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 na mono Dr. Salim Je suis le docteur Salim Toye. Na gouverneur Sagav. Gouverneur Sagav comme mon nom. Je suis le vice-président Idi Nodom. Je suis le vice-président Idi Nodom. Je docteur Salim. Na munao Dr. Salim. Etaki. Na munao na Bibi Sabitia. Siono na Bibi Sabitia wa Madulio. Siono na gouverneuri. Izaki, Borege. Sagaf. Sanga mumono kalindao rilinde rione omroho hao ngasi wanu diri ngunisheni ni mbone seni na mjo kayaze selu de krizi nga juandisa au sazani sana kujana doktor isa isa nga pire na doktor Ashmed Dr. Salim, I saw what you do. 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 I'm going to get a little bit of a joke. I'm going to get a Dr. Salim Haïssa Wassouli, le vice-président Idina Dom, na Madame Sabikia, nana gouverneur, nana Sagaf. Haïssa Wassouli, Ismail Mseidi, Mengonimo, Enrika, Wadungana, armée délégation. Oto Rohao aéroport. Ye juka hatabu hotoru ha aeroport kena kanyangu hey hey hey
كان بيبقى كسونو كان لازم يبقى كسونو نمنا نوزن لغو وشليزي كون دوم دونغا وراها امونو هما وروسا وجيني كباري ام فكير كيان بوسي وندو كنتو كهندا وي دكتور رشيد دكتور رشيد نغيبان دكتور رشيد كويوان دكتور رشيد هالونغو ديليغاسيون وكان مونانو نمشي يا وين نمنا هاي بايليو امونا وين نمنا هاي بايليو يا جو يا تهاي انا فاري انا كده يا تم فاري نسينا نفاسي يا ورنغا ابيلي توكايونت اينا جوكو جيرينغا جيريو يا هو عند المحبه عند المحبه يا استاذ حميد عبد الله محمد سامبي نا دكتور سلامي لو هون ساو يا محبه يا ما كنا كان دي دكا ودوا توا يا شكرا ما نو هو وان ريكو وهورو امينيفو مي بيب يا كوموري لا ديما وهون سي محبه سينيانغو وانو هاينا نغو مرسو ليما هافونو ايشيا ليما ابنغي ندفلو جهزا مو هاينا نغو زينو مرو ليما يا جوفونا كنو جوا وليما Rovi alafu jo uvune maele izonabu namonao abugar kausa o kamera nimone amina toma kaya yode sachenda yode sachenda ibe joritia yesa يا دي ساشي لا دي جوري كم سامبو واسطا كارلو لا سوبيلا نصر نجياواني نجيني أموناو ونواني نجيني أرمى زيفاتة نسوى نوبانو دكتور سالم ياليو لنا أرشميد منا وو تسوى من هني لو ngari mdosi ina mno mwishie ni makalima ya hema raia ni majimbo wa hezao ni zamba upia mwishie gusi neze imash mbunge mwone mwone katuba buha amonawe hadifila amonawe hadifila amonawe hadifila amonawe hadifiyo kama siseri kama siseri يهوري يهوري سيلا امونا يهوري
Et le groupe Yahoo de Rangou nous joigne. En monao. Wakati kwa timu wangu. Ya nude mahaba ya Ustaz Hamid Abdallah Muhammad Sambi. Nana Dr. Salami. Les ma prisonniers qui ont été fondés. On doit dire que les gens qui ont été habillés, si on doit nous parler, ils ont été fondés. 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 Ye jawabu na yinu kabati mgozi ji chintishi yengo mana sisi juwa sindere waheza armeye zinu atava watakabariyo lazima uwarua juwa uwanda wa sambi uwanda wa salami waundese usikitifu ya ukaya wayo ya ukaya sisi na stayari ya uwanesa ukaya ya rohi ya rohi. Sido wenye mna nyungu waezi. Sido wenye mna nyungu waezi. Amone mna mshuangu Mariama. Mna mshuangu Mariama. Yehali baimuga. Amona wa mna mshuangu Mariama. Hadumu lejua. Mashallah. Eba, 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 eba. Yanunde mahaba ya hao. Na mtukufu Ahmed Abdullah Muhammad Sambi. Na Dr. Salami. Iza siso wandu wanu pareni. Hawuneza usikitifu wa hao. Mungu wa hao waoneshe ya ukayati jao na mzie baada ya nini urenda na hika jenshi kona poro unravoti wajudo hibavoti amaje hedi kwa unu nia ukaya kabatisha uire gonzima ye gonzima ndayo uiji chati popularite e kwa popularite wajola se appel ya yama observatory waji wakikiche ukaya kweli ya wavoti za transparency shakadi namna wadungo piha wenda wapiha uchafu hao hiyo mafiti. Natiji fahari ezi hozao de makadri wadungo jonesa na ufahari ya uidzi wavoti yode ezi hozao mdungu jula jonesa ukaya hari inge na diplomu hari inge na diplomu ya hao inge na diplomu si ono dapite mzima metri mzima sanu sanu aja wadungo lejua undo tukufu ulio leo undo utungu undo utungu ya hema renye wa Komori ezi imbi inu namna waende sao ya Komori. Wanua lemewa na muna haiba iyo. Abo delwe na munao. Mtu mdishiani, kawati montaji, munao pia zeno huo. Enu mahaba. Enu mahaba. Mahaba enu kahula mapesa mahaba. Na mjue. Kwa mahaba, yu kahula mapesa. Mahaba. Yanu mbuzi. Mbuzi puma. Mahaba enu mbuzi puma. Mahaba. Kwa mahaba enu kahula. Wajua ni kambi ma pesa yale yale walunanza wamchiamanza ya cha ima kana uhanza kana uhanza kana uhanza yuo amenge sisi ritole ya rija jeru nese wa Komori ezjiyo mshiao. Mshio, anuodada muenji wanu. Anuodada muenji wambao hizo. Azalina lawe. Anuodada muenji. Mtina mzuri. Wenda ohemidu. Sawale. Unde mahaba. Wejua manziwa. Manziwa o. Etoma ya ikao. Ustad Hamid Abdullah Muhammad Sambi. Hakao anikai Komori. Nzi mahaba ukaya ustad adu toma pesa inika wangu. Kajaporo toma pesa inika wangu. Nwangu wavuti fulani. Yohima heso utinkali ya. Harungoa. Yo hima heso utinkali yae. Ama na mvotiwa. Hatembolezi shaya. Uwa wanzawa pia wa udunga. E kandida kao.
استاذ حميد عبد الله محمد سامبي يامتمولزي الشاي ابنجي اي محبه ياو ودوشيله ويامنيه مشيندا ونوي منجام ووي ووي منجام ووي كنوشيله ونيه محبه يام يكاو هانتوني ميزي مغو نتو مين ديوين باديو وتوند لاوا مابورو هامنيسو وند لاوا ما وسمو ونجام و منكو نكو روحانت وجوونا كوندو ومرو بالين ولو من ماني او ليو انا ماشي ماشيو يشو و ولو كا ووي بالين يشوف انا وزين امين دي ماشيو ماشيو ذا جاني بو بيان جوبان ماشيو ينجم ساربياو كولينيل ازالي يا رديزن زيم ما ودو نام جوم داوا نم سيني شي كما با هاي جوم جا نم هو نم سيرو با هيك تو تنا باي زيو فانداو او كان دورن دو ناي كورينغ ماناي يا متوكوزا يا مانجا كاباتي او جوما كو جوماي يا ميتاو فاومي يو وجما يا ابو كبات وجما وفومه وانتومه لا وتومه وحيسا كما لو جام تمتن ابن جاي ندير انت تاع يهونيكا مونغ احمد يو يا هونيكا وفومه ومنم تقوزا ام ستي ام اندا ام مناو ام مناو ام مناو ام مناو ام مناو حضاريو ام مناو حضاريو أمونا وحداريو سيمبيكا ني بيا هوبز وما تو نيو ناو سيمونا سان بيا دكتور سلامي فنانبا دكتور سلامي امينا تو ماوكايا وجوان بيدوازو اذا جيري هونو ديو دكتور سلامي امينه تومايا يا اوكايا وجوان بيلوازو اذا جيريون ليو ما نمبر دكتور سلامي يكاو ووي دي غوفرنيري واشي سوشانزواني وازو ميوا هي حكي وكا ويدا يوسون مو وانزواني او هانودي يو ايرويا هي داريا ما نغو اونو هيد وانزواني وهوني ساو محبه ما وانزواني وكو جاما ونسي او توكيفو انغادي هادي فيو ازينو شو زيبني دا زينو مانا دامو سوندا لاوا مازا بوري وامي زينو شوفو نشي دو مني نشي دو مني ما حد بيان او من اجام يوم يزم يا حبا حبا يا حمبا حمبا يوم حبا نما حبا يا نو يزم نغو دو فاديتو يا نيا وا افن انجيما نغو ما حبا ابن جاو واتني يا وكيا نغو يو شريك اذا قران يا حمبا نغو شريك نغو اسلام وحرزيز نغو شير غو تياري وروري يبي مشين زي الاسلام نوبا كان ميز في حق انا يلا هذا يا كيا كباسي يلا هذا اللي نقول هي كيا اشوانتا كودو رنداو شيشا شيجا زونا داون
ايبا سي سي ري لور من زي اينو ارجو هوندا بانور كنت لا دي مو ريجي دي دي مو نسيني افكير كايا Ah oui, le joie de Mamana. Manalo has a mundo. Nihubungu wa ikangwato. Udibungu we. Gendarmerie, Wassili. Gendarmerie Wajitia, Wajiwa Menye, le cortège Yatu. Gendarmerie Wajiwa Menye, Carnaval Yatu, Aouye Marche Yatu. Gendarmerie, Sawanu. Wazia wakaanza waise ye wafonte le bujalana damu jean fikir kaya are wangia malamu wala tamrega kajika oh shahu shahu ni bagia ube Ah, spin up your value. Okay. Come on, stop. Anur Bunga and Hawema, House Yarmish Shwanza. I retell what was the lacrimogen. Hey, international wa tsum dige bafo asalit sinyam mahal yo matsiba pase galora tsowana botana zbirna botana sinyam mahal zbirna botana wanu ndamna je e gendarmerie aba hawa wajivuriza wanzu wajiwa menye ye kampanya dr salim ezinu sibabu ni ezinu sibabu ni Mushio, wandi sodi sa mizinga. Wandi sodi sa mizinga. Wandi sodi sa mizinga. Wandi sodi sa lacrimogène. Arumai fulu ikao.
لوهاجا فهد كامون دونغو نعم يوسف يونو سيوندو هاباري يوكايا يزلوم سامدو الله أكبر Mwenyezi Mungu aidha ujuo. Ya kiasi Madiba ngo ni kiamanga kwa habari. Harezi leo msambu. Siuru habari vanu. Kaya. Yezi leo msambu. Kati nyangu. Siuru habari ukaya. Yezi leo msambu kati nyangu. Wao binadamu waje msambu walinda wa kandida wake. Na Dr. Salim. Uji yodo wa date do amba o arus ko fa mo ja to Le 14 ça va manger tout Le 14 rendez-vous Le 15 résultat Ka ndo raji placer mahala Rihime Rihume Jerman de Seine zero wangu kumduana na bahati ya Mungu zero zero mduana na bahati ya Mungu atumaisi si basi li armé de dépôt à hydrocarbures para uma mais vale mais Tu vois la masala. Bah ouais, vous choisissez, watch out.
Non, ouais. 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 Ouais
ماما جا برجو انا سمعت مين ماسك بردي سي بون مين ماسك بردي مين سمعت
Lizzy, they come for singing Joe.
تجيري كاين قاموس تجيري Jokiri Kenga Muzajiri Regarde, Au moment où on a qu'un apache, il est obligé de se mentir. Il va essayer docteur Archimède. Chef, on met les caméras principales, t'as pas dans l'impasse là. Bizinga est diabolisé, ou sur le même candidat. La docteur Salim, la docteur Archimède. Chahou, نا دكتور سليم و يا فولو ديسبيرسي وا ميزينغا يا لاكريموجين المرايا و وا فوكيشا و وا ايزار ماموتو Yeyi mwa ibuhindi kandida wa kambili katuru hizi wafanya kampeni Namna mwandao ya mapicha namsubiri baanda kapilie o baanda kandida yaliyo haina bahanda au kumbio namsubiri mbilunge haina namna ya mapicha ya johuja namsubiri shanga mina to maukaya nga mwanao nga mwishi yao ezirio ema picha katima hii au yao nao rahansu mwona Dr. Salim Wanyalio nga rendora gabili arme kate general e mwana mshuatu depite ramlati ulio hun mironti
namna zei majidijao na msubiri banga saruma mvurugo hata vyo wa sili arme nshwaza tujua bispes daidi hawa hizu waru magari mbimi baadi ya umvurugo wakaya tena sadikia na konseye Ismail Msaidie kaunde koordinatoru wa jua tujua ya wabira ya umu na mshuhudi Dr. Ashimed na Dr. Now, zilao ne shwanda, zilao e haruma, e matagaze hatu. Zé donne pia si changer waha, wanda kija, wadi, wadi wani wana na warisi wala, amonao, wadi wana usumbiye. Leda laudi nuna keshi na kela hatu kontu pia Amonao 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 Hali ya mwana rio nchi ya rime shiwanda Ulema ome eza chiri hotena Candida, candida sagap. O governador vai atuar aí. Governador. Vai dispersar o ane força de rodo. Juventa. Marahaba watu kufikao numa kaurimunga marahaba kandida isi ya katoi apa isi wa moto yu ujahun ngarenda uramwende seni babi namda seno mbozili yo ilimone amonao namnao wafanya na mjinawe yao uwelaka fukatabi na inyari ereji na mrengeleze jimbo la raki sirke tayare mana msia matuwe hazanjia haruma mwote haswate ya rasasi kona za kitohohe Baba tu hara na kwa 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 kwa
Nachomiwa Asija Gabo. Nachomia. Rosi Pia. Lime Nishima Zanistai. ومناوي رسالة يا أستاذ حميد عبد الله محمد سامبي لن أنا مانا نعطي عيسها وسيل سيونو سيونو غوفرنير ساقف إنما نكاو سيلي وانه نفور بلوردو Kari watende Shaima Wakingia Tawan wawasil Wawasil ndo Mwanyatu Jendalos Ika wawasuzo Kikaria yo Na Ishamashini Isiro wachetea Amba kutala kimo jenta Ahotea Akeleko kakunia yo Isakua لا أستاذ حمد عبد الله محمد سامي سيو وفايا زراني تاو نمو ناو سي آر سيو بيش شايم ماتوانو سابي كيات سوي هاي ساوا سويلي بعد يوم فورو غوكايا يه سيري زكا زهالو هون سازي كان سيوا يا بابا ها Thank you.
في عملنا شكرا لله. ولكن I'm gonna go get some more.
Abuja wa Dr. Ahmed nando wakati ya kawafonde ya force de l'ordre kanda wazie hasibiri hawania hata hawili au subirifu wadise mizinga yao sabu habiri Let me go.
Onde é o governador? Tu me dá o sinal do governador?
قوامين بالقسط شهداء لله
Soma babo sumishitani tongoi mwijwe Ashivani beshi filivili shavani Zdalili ndo mwana wahe Dar anisisha na marongozi ya torvinga harma Ijanna tilfirdao sironzi pia watu kufuwa jua Bako katsumenya wakati na wami sina anisisa Ama hali weyo mwakari mwakupa mwawe Mturumba dakika sano Sambi Sarami Kwezi Mheshimiwa Rais wetu wa Meso inshallah Kwezi Mheshimiwa magouverneur watu wa Meso Watukufu wa Kizimbeli wa Ifrancome Watukufu wazade na wananya wahu na watiti Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh Hakika siku ya leo ili tarehe ili turna ya kampani yake dunia mafi wasimaizi wasiona hakika ambao wasi rikomaneni rato wa ukandida watu munu Dr. Salimu Isa ama guvernor watu wasi ewengi shanzashini chisilagua Shanzashini na mnashanawiri shisilagua zongozi. Unanyamu, narujuemba riviri harma wakati mziro, ratambishila, rafungwa, raulawa. Ata madam bakusibutu agitamuka. Leoi, Zvotezini zirva fuswa tasi tana ni havani Alhamdulillah Rabbi alamin Risumain Bavotezini zvotare Nogo Wazifari Ya usalama wa kremo Ya kuma nia moja Ya kumule tia Risumain Amba
Vamos dar-se melhor a Cati, recebe a Ramunichê,
il mouvement de jeunes, il y a un mané à toi qui veut la mananga Mohamed Abdallah. Ta photo à Mohamed Abdallah va rouler au Tsengele à Haraka. Mohamed Abdallah, mouvement de jeunes. Namjou appareil Samsung, il y a John Malozi à 22 à Idekeleze. Madame Sijamba, John Malozi, tout ma chouroule. Sosampara parrain Roho, Tsuani, Hoshchewahe, Awasilivan. Avant de faire le téléphone, Namsengele, Nababa Hoshche, Anfania, Zamoubreme, Potikula, John Malozi. قل جاء الحق وزهق الباطل.
manaruas wenye mikroti fanula remar kanari ekoya nyingi mwiregle manaruas pia kujodu mregle ho tatongori rongwa hunu ikilhane vamo kabila tahira mtuachoka wa tunayu usijomba sarango la progresi sebao mweleongo wa tunayu Leleo watukufu wamenyangwa chwashe ripara
rivola ikalamu rijangishie hazizo wananyangu natu